Ni siku 252 baada ya kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19 kuripotiwa humu nchini. Idadi ya visa vya maambukizi sasa imefikia 77,372 na inaendelea kuongezeka. Wizara ya Afya leo imeripoti visa vipya 968 vya maambukizi kutokana na sampuli 6,610 zilizopimwa katika muda wa saa 24. Wagonjwa 14 zaidi wameaga dunia huku wengine 63 wakiwa katika vyumba vya ugonjwa mahututi. Taarifa yake Nancy Okware. Kulingana na takwimu za ugonjwa wa COVID-19 kutoka Wizara ya Afya, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa vipya vya maambukizi ikiwa na visa vipya 421, ikifuatwa na Mombasa kwa visa 91, Kilifi 88, Busia 73, Kiambu 54, Kajiado 30, Nakuru 22, Wasingishu 21, ilhali Machakos sina visa 17. Idadi ya vifo pia imeongezeka hadi 1,380 baada ya wagonjwa 14 zaidi kuaga dunia. Wagonjwa 155 wamepona katika muda wa saa 24 katika mpango wa kuwahudumia wagonjwa nyumbani na kutoka hospitali mbalimbali na kufikisha idadi ya waliopona kuwa 51,507. Kwa sasa wagonjwa 1,131 wamelazwa katika hospitali mbalimbali na wengine 7,023 wanapokea matibabu ya nyumbani. Kimataifa, Marekani imenakili zaidi ya visa 12,000,000 vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 na zaidi ya vifo 1,255 kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins. Jimbo la California limetangaza kafyu usiku katika juhudi za kuzuia msambao wa virusi vya corona. Kote nchini Marekani, idadi ya vifo inayohusishwa na ugonjwa wa COVID-19 imezidi watu 2,000 kwa siku kwa mara ya kwanza tangu mwezi Mei. Na jimbo la Australia la New South Wales litafungua mpaka wake na jimbo jirani la Victoria kwa mara ya kwanza tangu mwezi Julai baada ya visa vya corona kupungua vilivyo. Jimbo la Victoria ambalo lilitangaza sheria kali ya kutosafiri baada ya kuongezeka kwa visa vya maambukizi haijaripoti kisa kingine chochote cha maambukizi mapya tangu mwanzo wa mwezi huu. Jimbo hilo pia linalegeza sheria kuhusu kuvalia barakoa. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.